Na mtazamaji, soka inaendelea kufufuka kweli hapa nchini Kenya. Sio soka tu, lakini sporti kwa ujumla. Kama umetizama penalti ambazo zimepigwa pale na huyu kijana mdogo hivi, sijui ana miaka mingapi, atatuelezea ili tujue anatoka wapi pale. Yani na huu babe ambaye amekuwa mlinzi mzuri katika lile lango la timu ya Kisii Kusini, ametoa wapi? Habari yako? Nzuri. Kwa salama. Nataka uongee kwa sauti kidogo. Uko sawa? Niko sawa. Ama umeanza kuchoka choka? Ah, nimeanza kuchoka choka kidogo kidogo. Aha, unaitwaje baba? Naitwa Emmanuel Msero Oyondi. Emmanuel? Msero Oyondi. Oyondi. Eh, hey, Oyondi. Oyondi una miaka mingapi? 14. Uko darasa la ngapi? La saba. La saba. Ah, kijana amepiga kazi nzuri pale kwenye matuta penalty. Umeanza kujua umeanza kupiga soka hii tangu lini? Umeanza kucheza mpira lini? Nilianza nikiwa na 12 years. Mbaba baba yangu alikuwa anashikia club cha Umwali. Sasa akaanza kunifundisha fundisha. Nikawa kipa tu katika hicho club. Sasa walimu wakaniona niko sawa, nikaanza kucheza shule. Ukachezea shule yenu? Ndio. Right. Ukiangazia hivi sasa wewe ni kijana mdogo na shule yako umecheza nayo soka hivi sasa umefuzu kuelekea kiwango kile cha mkoa wa Nyanza. Unaona namna gani? How do you feel by the way? Nasikia tu poa. Nasikia raha ndani ya raha. Ndio. Yudani, kwa hiyo umesema babako mwenyewe ndiye amekuwa kikuvutia zaidi katika soka. Ndio. Matarajio yako ni gani wewe kama Miondi? Mimi natarajia tu hicho kiangaje nimeenda nipate at least sponsor mzuri nisonge mbili. Ah, kijana anataraji. Unataka kuchezea timu gani labda hapa Kenya? Ukienda pale pia nje ya nje ya kimataifa unataka kuchezea timu gani sasa? Kwanza hapa Kenya nataka kujoin Gor Mahia. Kogalo. Ndio. Alright, na ukichukuliwa nje? Ukichukuliwa nje, hata kama timu yangu imelala, nitajaribu kuchezea Chelsea. Timu yako ni Chelsea? Ndio. Unajua kipa yupi upo? Mimi nilikuwa naiga Mendy, lakini nilisikia ametoka. Ndio. Hiyo sasa hivi unamwangazia nani sasa? Sasa goalkeeper ni Onana, hata kama yuko katika timu yetu. Ndio nafuatilia Onana zaidi, hata kama hayupo kwenye klabu ya Chelsea, hivi sasa yupo kwenye timu ya Manchester United. Nashukuru baba, kazi nzuri na utenda mbali. Ndio, asante. Alright, asante sana. Kabla nizungumze na babake mzazi, nizungumze na kocha kule shuleni, tutasongea hivi karibu. Jina unakuitaje? Mimi naitwa Samuel Awichi. Awichi. Awichi, unatoka maeneo gapi? Natoka Kisumu County, Nyakachi sub county. Nyakachi. Yeah. Na mwanafunzi anasoma shule? Hatuko nadhani hakuzungumza shule ambayo anasoma. Hakuzungumzia shule ambayo anatoka, lakini kwa sasa nilikuwa nawasimamia as a sub county. Kwa hivyo shule yake sijajua. Wale ambao ni wale ambao walichaguliwa kutoka kwa shule zingine tofauti tofauti zikatengeneza timu ya sub county. Sasa nilikuwa nasimamia hiyo timu. Unatoka shule gani? Omwari Primary. Omwari Primary. Right, anatoka Omwari. Na Omwari nimeiangazia nikidhani kutoka mechi za sub-county level. Mko kifanya tu mzuri sana. Umejiunga na timu hii lini, labda wamekutafuta lini ndio ukaanza kuzungumza na wao? Mimi kama mwalimu nilichaguliwa kuwa msimamizi wa timu hii, kuwa kocha wao, kutrena wao. Sasa nimekuwa nikiwa train kutoka kule chini hadi tumefika hapa sasa hivi. Na hivi wamepiga hatua nzuri kabisa. Umeona wamecheza, wametoka sare ya kutofungana, lakini kwa matuta penalty katika yale matuta wamepata ushindi. Wewe ushindi huu unaashiria nini na hasa ni vijana ambao ni wadogo? Hawa vijana wamejikakamua sana. Ukiangalia mechi ilikuwa ngumu kiasi, na tena environment kama hii, mahali mashabiki wako wengi kiasi hiki, hawajawahi cheza. Sasa wamejituma sana na kwa kujiamini, umeona hawajapoteza penalti nyingi kama ile timu ambayo tumecheza na wao. Kwa hivyo ni kujiamini kwao ambao imetufikisha hapa. Yeah. Right, asante sana. Watakia mazuri sana. Asante sana. Alright, sasa nizungumza na babake, wajua si rahisi kupata mzazi angalau anakuhakikishia kwamba anakutia moyo wa kupiga ile talanta yako. Habari yako baba? Salama sana. Unaitwaje? Naitwa Ruben Oyondi. Ah, wewe ndo baba? Mimi ndio baba Emmanuel. Wewe ndo baba Emmanuel? Yeah. Emmanuel ameanza mpira. Ni nini haswa wewe uliona wacha pia nimfunze mtoto wangu aanze kujua mpira na ukamwambia mimi nataka kwanza uingie katika kuhakikisha wewe ni mlinda lango na sio labda mshambuliaji? So kwanza nashukuru sana. Mimi nilikuwa napenda game sana.
Kwa tika kujeza kwangu nimekuwa nikicheza golikipa kwa miaka mingi. Nilianza kucheza 2000. So nilianza hivi juzi wakati niliona sasa vijana wamegoro. Niko na kijana wa kwanza anafuata form 1. Anasoma Gekano naye pia ni striker. Na under 16 huwa anashika golikipa huko. So huyu naye ako grade 7 na huko mwa primary niko body hapo. So niliona ako na kipao. So hiyo kipao nikasema waje nione kama ni taza kifufua ili hali mimi pia ile taranta yangu isipotee bure. So nikaona ako na ujuzi kidogo, nikaanza kumusukuma kidogo, kumununulia kiatu, nguo ya kucheza, weka zoezi, huwa mimi nanunua mpira yangu tunafanya nao zoezi. So akaanza hivyo hadi saa hizi naona kama anaendelea ku. Wajua sio rahisi sana kupata mzazi, yani anahakikisha kwamba mtoto wake anapiga hatua katika talanta. Nini haswa kila siku wewe unaona kinakutia moyo unasema kwamba kijana wangu pia nataka aendelee siku moja yawe akipaa? Mimi napenda game sana. Hapa nyumbani huwa nafuatilia Shabana sana. Mimi ni shabiki wa Shabana. Ndani damu. Aya na huko nje huwa nashabikia Chelsea. So huyu ndiye akaingilia ndani. So huwa ninaangalia sana mpira ukichezwa hadi nikatamani. Nikaanza kutamani kusema kwamba ingekuwa zamani hata mimi ningesukumwa hivi kidogo hata nikae hapa Shabana. So haikuwezekana kwangu. So nikaona haja nisukume huyu kwa sababu napenda game, nimsukume at least nione kama amesonga mbele, amefika Shabana, maybe ameenda FC Leo. Hivyo hivyo ama Gor Mahia penye alisema. So hapo ndio naye pia roho yake iko. Na sira mkataza. Kwa hivyo mimi naendelea kumpongeza. So hata huwa hata kiatu kimishia mimi na mbaia. Mimi na huwa na mbaia, hata gloves nilimbaia akaibiwa. So naendelea kusukuma nione kama ataendelea. Ujua wakati sasa haswa mara nyingi kuna wazazi pale nje wana watoto ndio wana talanta, wengine wanacheza mpira, wengine ni wanariadha. Unaweza wapatia ushauri upi wewe? Nataka niambie wazazi huko nje ya kwamba kama mtoto ako na kipawa usiweke mtoto ambaye akae na hicho kipawa chake nyumbani. Watu wengi sana hapa duniani wamesaidika na huwa wanapata manufaa yao kupitia vipawa ambao wameanza nazo kutoka chini. So kama mtoto ni mchezaji wa mpira, kama mtoto ni mkimbiaji, tuwasukume tu na kuwapea nafasi ya kuendelea mbele ili hali wafikie ile nia yao wanajitakia mbeleni. Hiyo ndio ningeomba wazazi waweze kusukuma mtoto na waachilia mtoto na ile talanta ambaye amechagua kufanya naye. Tuisupport ili hali tuone tutafikia wapi na tutasaidia watoto wetu vipi. Tutakia kijana mazuri sana. Asante. Alright, asante sana na kutakia mazuri sana. Ah, njoo pia uzungumze hapo. Wewe msomo ndugu yake habari yako? Ah, mzuri sana. Unaitwaje? I'm Kevin Masese Nyanga. Kevin Masese Nyanga. Yes. Umekuwa ukifuatilia kijana sawa? Nimekuwa nikimfuatilia pia ni kasini yangu kutoka nyumbani. Baba yake ni anko yangu. Kwa hiyo leo unaona binamu akicheza vizuri sana hapa. Anacheza vizuri hata talanta yake alipoanza akiwa mtoto mdogo. Pia mimi nilifurahia. Unaona akielekea wapi hivi miaka mitano ijayo? Miaka mitano ijayo naomba hata akienda ngamba hata England acheze timu ya Manchester United. Wewe unataka Manchester? Unataka Manchester? Aende huko acheze huko. Aende acheze huko, aende kukutana na hapa nyumbani? Na hapa nyumbani pia akichezea Safana ama Gor Mahia itakuwa vizuri pia. Alright, asante na shukuru Alright, asante sana. Mimi naitwa Charles Kangwana, Gogo la Sport. Tunazidi kuangazia talanta moja kwa moja. Leo tunaangazia mechi za shule za msingi hapa kutoka kaunti ya Kisii. Hivi sasa siku chache zinazofuata tutaelekea pale kwenye mkoa wa Nyanza kwenye kaunti ya Kisumu. Mimi naitwa Charles Kangwana.